ايه يعني امباير؟ Shut up! Wait! Sandwich! Baba Ndaji! Wait! This is Baba Ndaji! Don't watch any second! This is the name of the Mama Sosilu Mbe Uma Changa Getante! Adina Papala! Bayu Mbe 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 Changa Getante Wana Msa! Arena Music! Yan salaba, edina makofu kono welelo. Eta wa iyo
be talaha lakini na salobo go wele long Silion, silia maisha wanongwa konte Batiwela kamze machanga Kaoko ya noga nisheli baba olandaka Mze machanga kaoko ya kaka nisheli baba olandaka Nemitoka kaofungula wanongwa konte Kanale wanang nitoka Ongwa konte wanongwa konte kaofungula Sini silio silia maisha wanongwa konte Totewela sili sili Yo tili ya maisha wanongwa kundi Dawa dawa iyo dawa ya nsalaba Bapandika Dawa dawa iyo dawa ya nsalaba Vinge mama kabitala Dawa dawa iyo dawa ya nsalaba Wanongwa kundi kabitala Sini siri yo siri ya maisha Kabingango kabitala Yani kikini telegana nesu wapole yu wana wana chale Yani ndo shita kete na tele mashaka Nali mwamze machanga doma na masasela Akitaro ni welo na mhala mwalone Alizo paulo lo gembe Unwali mwono dawa ya nsalaba Ala kini nsalaba baba Yangolo wela kamoto ho Yengila mwa paulo lo gembe Hili ndoka baba wafungola Na manumba wapolesha akaya Wole wala msaka wole wala male Mine ngombe baba ujikweja akaya Ah, Alien Empire. Mwalimu wa dawa nsalaba Wapi
tusaidie watu wote kuanzia leo hadi kesho kutwa siku zote.